How long will I love you? Ilikuwa kama utani, lakini mwisho wa siku naona ilikuwa kweli. Miaka 9 mpaka sasa hivi. Yaani longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to. Cecilia, Robert Shangali, mke wangu, nakupenda sana. Najua tumefahamiana muda mrefu tangu 2006. Ni muda mrefu sana. Nashukuru Mungu nimekupata na nakupenda na kuahidi nitakupenda milele. How long will I want you? As long as you want me to. Kila mtu alikuwa anaongea, yani anatoa anaeni atunia mema. Lakini mwisho siku na kweli umetimia. How long will I hold you? As long as your father told you. As long as you can. How long will I give to you? Kwangu mimi kwa kweli utegemee furaha. Na heshima. Mafanikio, yani kila ambacho umeenda kutamani kifikie, kitafikia. As long as stars are above you. And longer if I may. Nategemea utakuwa mama watoto wangu. Na mama mwenye upendo na mwenye upenda watoto wake. Bas, na mimi nakupenda sana. Na ahidi watoto wanne. Kupenda. How long will I love you? As long as stars are above you. Utakuwa pia na amani, ulinzi, yani vyote utapata. Yani naamini hivyo.